Mnafahamu Jumatatu Deputy President alilaunch main major operation huko Kabarnet, huko Baringo kwa ufupi. Na mnafahamu ni kwa nini alilaunch huko. Huko ndio iko moto kubwa zaidi ambaye ni kubwa tusiseme hatuwezi lenganisha hapa. Kwa hivyo ile kitu ningependa kwa sababu alilaunch na akapeana KPI. Hata sisi tuko kwa hiyo mpango na tayari tulipeana proposal zetu, tumeelezwa hii wiki tunaenda tutapata ile ya upande yetu, na nafikiria tumefanya kazi yote. Tumepeana list ambayo ni hawa wako mbele yetu, tumepeana list yao ambayo tunatarajia wiki ijayo tutapata vile mlisikia Baringo ama Marakwet walipata. Kwa hivyo ng'ombe imetolewa hapo Sekution, Kapushen, Kamele na Wakora kutoka upande wa Elkeo Marakwet. Wametoa hiyo ng'ombe, ng'ombe ya Benjamin Kelan na Piko To Kamar. Na tungetaka kusema kabla ng'ombe haichapelekwa mbali, tungetaka commissioner wa Westport na wasiri wa ulinzi Kindiki wapatiane order askari wa destructive Kamele na cheshua Kamele wafuate ng'ombe haraka. Sisi kama viongozi hatufurahi kwa sababu atuipi upande hiyo hakuna ng'ombe tumetoa ya Marakwet kutoka ile Marakwet kukucha tapai location ama Pokot South. Hakuna kondoo hata mbusi hata moja. Lakini wenzetu wa Marakwet Wakora kutoka eneo hiyo wanachukua ng'ombe na mbuzi kila wakati. Na hao askari ambao wako Kamele and destructive, na hao askari wa Jeshu ambao wako Kamele hawafuati. Nikiongea sasa hivi wako kwa kambi. Na ng'ombe ndio hiyo imepelekwa kwa Desemboput Forest. Kasi wa West Pokot, na naona kama serikali inatulalia sababu ukipata watu wakisema Pokot wamechukua ng'ombe, serikali wanachukua hatua haraka. Lakini wakisema Marakwet wanachukua ng'ombe, wasikatii sana. Kama jana usiku penye walichukua ng'ombe tano, hata mpaka saa hizi hatua yoyote haijachukuliwa. Jana kama jana upande ya Cheseko, naye askari walikuja wakapika watoto wenye wanachunga ng'ombe, hakuna hata hatua inachukuliwa. Badala ya kuchunga raia wanapiga raia, na wakati Marakwet wanafahamia Pokot, naye askari wanafuatilia wanakuja kupiga Pokot naye. Sasa inakuwa ni ukiona kuna ushida askari wenye wako Marakwet ni kama Marakwet wenyewe, kwa sababu wakikuja wanakuja na askari. Tunaumia kama maasla saba senda, hatujui kabisa au Wakora wako wapi. Mtusaidie tu kabisa, hiyo ndio tunaomba kabisa. Sisi tuko tu busy kufanya kazi yetu ya asla, kutafuta tu jasho yetu. Mungu awabariki. Na ni rahisi kupata, hakuna mtu anazuia hiyo. Sisi ukiangalia sasa sehemu ya Kapeguria sehemu kubwa, hakuna shida. Tulikuwa na shida mbeleni, lakini wakati wale serikali waliingia kwa especially ya Kibaki, moyo alikuja na kitu naitwa nyundo operation. Hakuna kitu alibadilisha. Lakini Kibaki alipoingia akuja na kitu naitwa dumisha amani operation. The same jeshi ile walikuwa wanakonga watu, ni jeshi ambayo inakuja anatengeneza maji, nauliza watu shida ni nini, wanaleta mashini zao wenyewe, engineers wako nao, wanaweka, wanachimba maji, wanaweka hospitali, hema yao kwao, watu naenda freely. Kwanza sasa kulete uhusiano karibu. Haya, anachukua vijana wanasanya ya West Pokot, wanaenda kucheza Transwea, wanaleta ya Transwea, wanakuja cheza West Pokot, wanapeleka Kachalipa, wanapeleka karibu kila mali, wanatumia ile maluri ambayo ilikuwa nyundo, nyundo ilikuwa imechanda ndani hapo mbele. Sasa hii tunataka